Asante ni sana, kwa majina ni Oria. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto namna hii. Kuna watu wanalia watoto wao. Kuna watu wanalia wajuku wao. Au watu wako na uchungu katika moyo zao. So sisi we are demanding for justice to be revealed to these families. Hakuna venye watu wanaweza uliwa kiunyama. Hakuna venye watu wanaweza uliwa ki Al-Shabaab. Those people were not terrorists. Eh? So tuna demand hivi. William Samoei Ruto, do not show us a crocodile tears. You must be in that sword. Lazima utuambie vizuri. Au watu ni nani amewaua? Kwa sababu wamekufa wakiandamania right zao. Wamekufa wakipigania haki yao. Hata wa Mau Mau walipigana during a colony. Lakini wakukua wanaua watu hivi hivi. Walikuwa wanapigana na dui zao. Unaona? Mabibi, watoto, wote walikuwa wamejoin. Na kuna mtu alikuwa na uwa mwenzake. Walikuwa wana fight wale wadui. So sisi kama tunajipigania, ama polisi wanaona kama sisi ni madui. Yet we are fighting for our own democracy. Our own right. So we are demanding to those people who have lost their beloved ones, who have lost their families, demand for the justice. Lazima, kama ule shosha mesema, yeye ataenda State House, William Samoei Ruto ampe Salim Ruto, akue kama mjuku wake. Kwa sababu huyo ndio mtu wa rely on, huyo ndio mtu alikuwa anategemea. Sasa William Ruto akisha chukua maisha zao, yeye anatutangazia kwa State House, ya kwamba ame withdraw, ya kwamba ame break down the finance bill. Don't fuck with our mind. Sisi kama majenzi, bado sisi atuna imani. Sisi kama wanajenzi, bado tunasema, bado mapambano. Lazima tupambane na watu wote. And I want to talk with the dwarf called Silvanus Osoro. Wewe ndio umebaki. Wewe ndio umebaki. Unaona? Wewe ndio umebaki. Hakuna venye unaweza sema, you testified and you talked with some of GNZ kuhusu maneno ya finance bill na wanakuambia that they don't understand. Those who are not GNZ, ungepatana na mtu kama mimi akueleze vizuri. Ungepatana na mtu kama mimi akuambie kwa nini tunakataa hiyo finance bill. Finance bill imebeba vitu chafu chafu. Finance bill imebeba vitu za kuumiza maisha ya common mwananchi. So sisi we are demanding na tunasema hivi. Kwa ma MPs, wenye walivote yes, nini ndio munachukua majukumu yenye hao watu wenye wamekufa? Nini ndio munaenda kubeba msalaba kwa hao watu wenye wamekufa? So tunasema hivi, right now we are mourning. Eh? We are mourning our people. Yet you are in that continental house. Yet you are in that parliament doing nothing. Just pulling up your buttocks. Unaona, umeka tu matako huko, hakuna kitu mnatufanya, hakuna kitu mnasema kwa hao watu wamekufa. So sisi tunasema ya kwamba my MPs kama ulivote yes kwa hiyo finance bill, wewe ndio umehusika na wewe ndio chanzo kuu kwa Wakenya kupoteza maisha zao. Na lazima my MPs wote walisema yes, lazima tudili na nini kama majenzi. Lazima tupatane na nini umundu kumundu. Lazima tuonyeshe ya kwamba hii Kenya belongs to us, we majority. We are the people, and we are the people who elected you to present us. But if you cannot present us, then we must present you. We must show you the way how to present Kenyans. You see, we will not deal with the Fakwas people, the Thokwas people, the Dilmona people. Unaona? Lazima, mudil na wa Kenya, jinsi wa Kenya wanataka mudil nao. Osoro naona analegea kwa mkono kwa mguu ya William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto sahi amewaruka. William Samoei Ruto yeye amesema hiyo ame break down the finance bill. So watu wamebaki kama wanalia. Watu wamebaki kama wanaona kama watu wajinga. Ni hao wabunge. Na nataka kuambia hao wabunge, This is your last chance kusimama. Hakuna siku yoyote. Hakuna, there is no day. Wewe mbunge mwenye ulisema yes kwa finance bill, kitu yenye inanumiza mimi Mkenya. Right now sina kazi. Right now maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu kwa ule mama mboga. Maisha imekuwa ngumu kwa ule mwana boda boda mwenye alikuwa amedanganywa na William Samoei Ruto.
Ule mama mboga mwenye anakata mboga kwa ile stall. Unaona? Maisha imekuwa ngumu kwake. Lakini William Ruto ajali. William Ruto ataki kujua. So tunasema hivi. Ya kwamba mama mboga usiwahi danganywa tena na mtu kama William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto, we are pulling you up from that office. You must go home. You must resign. Either hata kama tutabaki na donkey kwa hiyo state house, let the donkey lead us, but not William Samoei Ruto. Hatutaki William Samoei Ruto atuongoze sisi kama wananchi. President Mgani analao the schedule of the bloods. Watu wanakufa, wamama wanalia, wale wenye wamepoteza familia zao wanalia. Lakini up to now wajapata justice. Hakuna venye unaweza poteza mtu wa familia yako, ndugu yako, dada yako, then serikali inakuambia itasimamia mochari bi. What the fuck? Will that help you? The answer is no. So, we want them to be crucified to those things that they have done. You must be arrested. IG Kome. IG Kome, you are the one who is ordering this megalomania police. You are the one who is ordering this massive police. You are the one who is ordering this 12-ness police. So, tunasema hivi. IG Kome, you also must face the consequences of the killings of wananchi. Ama polisi wajasoma, ama polisi wakonja, ama polisi ndi wakona shida dumu, ama polisi ndi hata wakona madeni za rent, wakona madeni za mamamboga huyu mwenye analia sahi. So, mapolisi wawezi deal na sisi venye wanataka. We are the people who are fighting for their own rights. We are fighting for those shosho who cannot fight for ourselves. We are fighting for that grandfather who cannot fight for himself. So tunambia wa Kenya, tujishikeni pamoja, na bado tudeal na watu. Bado jatosha. William Ruto lazima asikie sauti yetu properly. Lazima Kenya tunasema ingie kwa masikio yake na sitoke, ingie na ikwame hapo. Lazima ajue, wa Kenya sisi mavijana hatuna kazi. Sisi mavijana tunapaswa kuoa. Bado tujaoa. Tuna kwa nini? Hauna kazi. Utalisha familia yako na nini? So hatuwezi kuwa kwa maisha kama watu wenye wako wa koloni. We are not colonies. We are Kenyans. Na us as Kenyans, we must be provided and we must be presented as Kenyans. You see? So mimi nataka tu haki kwa watu wenye wameuliwa. Nataka tu haki kwa watu wenye wamekufa. Na mapolisi nataka kuambia hivi. Sisi si wajambazi. Muache kututafuta jinsi muna tutafuta hivi. Sisi ni wa Kenya. Wenye wanafanya tu right zao. So lazima mujue ya kwamba hii Kenya ni yetu. Unaona? Na bado tujamaliza mapambano. Bado vita jaisha. Bado tuko na nini mundu kumundu. Mbunge, bado niko na wewe mundu kumundu. Nyumba zenu zichaungua. Ndio bado zinataka kuungua. Lazima musikie sauti ya wananchi. Nyinyi munaenda hapo munapewa sitting allowance. Sisi hata 10 bob huwezi pata in a month. 10 bob huwezi pata in a week or in a day. Na mtu anapata 1 million and above at under month. So tunakata hiyo mambo. Lazima wajue sisi tuko na sauti katika nchi yetu. We be brief as a good steel, eh? Bana huyo jamaa mko nini anapita pita hapa na hiyo overall.